Na katika nukta ya historia siku ya leo tutatizama miongoni mwa matukio baadhi yaliyosalia au yaliyowahi kutokea katika mwaka wa tatu tangu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina tunasema mwaka wa tatu Hijiria Miongoni mwa matukio yaliyotokea tukio, tukio la kwanza kabisa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam uh, kumwozesha binti yake kwa Said na Uthman ibn Affan binti mwenyewe alikuwa ni bibi Ruqayya uh, ilikuwa ni bibi Umm Kulthum baada ya bibi ruqaya ambaye pia ni binti wa mtume sawasaam kufariki ambapo tunamuita Saidna uthman anhu mwenye nuru mbili kwa sababu ameoa mabinti wawili wa bwana mtume sw alipofariki bibi ruqaya ambaye ni binti wa mtume sw bwana mtume akamuozesha tena bibi Saidna Uthman radhiyallahu anhu hiyo ndio sababu ya kuitwa yeye mwenye nuru mbili lakini vile vile katika mwaka huu bwana mtume wasallam alipur, alipata kumooa bibi hafsa binti wa umar al-Khattabi lakini pamoja na hivyo pia akamwoa bibi zainab a, binti Khuzaimata al alhilali hao ni katika wake wawili ambao waliwaoa katika mwaka huo wa tatu tangu bwana mtume wasallam kuhamia madina tukio jingine kubwa iliotokea ni kuzaliwa kwa Saidna hasan Ibn ali mtoto wa ali sidnaali hasan alizaliwa katika mwaka wa tatu tangu bwana mtume wasallam kuhamia madina lakini jambo la kisheria pia ambayo lilitokea katika mwaka huu wa tatu ni kuharamishwa pombe kwa mharamisho wa moja kwa moja tufahamu mwanzoni mwa uislamu pombe haikuwa yenye kuharamishwa ilikuwa ipo na wanaendelea waarabu na kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuweza kuachisha mara moja na uislamu unaingia hapo hapo ache pombe ingekuwa pengine kuna ugumu wa kuingia katika uislamu lakini mwanzo hapajaharamishwa lakini kila wakati ulivyokuwa ukienda ikawa pombe ikiharamishwa kwa daraja daraja kama mwenyezi mungu walipoanza kusema la salata wa antum sukara msikaribie swala ilhali nyinyi mmelewa lakini sehemu nyingine pia yasalunaka khamri mungu aliposema kumwambia mtume wake salam. wanakuuliza kuhusu pombe waambie kwamba hiyo inamanfa, ina manufaa ina madhara kwa watu na ina manufaa pia kwa watu lakini madhara ni makubwa kuliko manufa manufa uta wenyewe watu wanasema unaondosha stress au inakuwa hivi vile lakini madhara yake tukitizama kimwili kiroho pamoja na kiakili ni maradhi makubwa sana au ni madhara makubwa sana ambayo unayatengeneza lakini vile vile kiafya yako tumegundua maradhi mengi sasa hivi kwamba yanasababishwa na ulevi ajali nyingi zinasababishwa na ulevi kisha mpaka ikafikia sasa kuharamishwa kwa moja kwa moja kwamba pombe ni haramu ni uchafu na tunatakiwa kujiepusha nayo ambapo ilitokea katika mwaka huu wa tatu tangu bwana mtume wasallam kuhamia madina wahaiwa kuharamishwa pombe moja kwa moja ndio ulishuka katika wakati huo haya ndiyo mambo ambayo tunafungia katika kueleza matukio yaliyotokea katika mwaka wa tatu tangu bwana mtume wasallam kuhamia madina tujiandae katika kipindi kijacho katika nukta katika historia kama hivi tutatizama mwaka wa nne yepi yaliyojiri kwa sasa endelea kuwa nasi